hiyo shuka inatoka. Haya, mas. Ivan, Uncle Nivanda is coming. Kyo yu, mbebe. Mbebe, Uncle. Inataka? Ngoja. Kuja kajua sana wapi? Mba. Hii ndio mzuri by the way manake kupea na mkuu. Ndiyo tumekuwa tukielezewa hapa hiyo history. Ah, there is a coat of arms yenye alikuwa anasema. So facing this way is to India.